Kwa mundu ye ndani bi mboga. Agazizi ni kioya. Ziyane kasilili mwa. Kasilili kake kuna kelele waka tukuni ya kelele kasilili. Vya romana. Mepiti sana. Nukene sopa desi. Kena sebe ni. Ezi ewe ngele mire sebe ni. Wala sebe ni. Ezi ne kone resoa jumwa. Sebe ni. Eka na sebe ni. Maziwa ni orinji. Eka maziwa. Nimulio. Karibu sana bina mitambo ni yangu mbao TV. Thank you sana. Mwana tibata na agumono mjuki nujambe. Tibata na wae kuu. Onye uke na kuma lelewe. Tugu? Aino uke ite kuuwe. Ndi mweni kuu. Nagai na agu. Nagai na agu yungu mbao uko. Ini yungu mbao ina. Aha. Aiko uku marena. Oh, I didn't hear. Oh, tunalia, sababu ya corona. What did you hear? Milio. Nakata keki. Kata, kata. Yeah. Ehe. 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 Enato mana kazi lile gari. Nguo ya baki tu mo denyano wa omonde. Ndio. Hi. Video. Wewe rada. Ivi ndio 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 ndio. Kwambie wewe rada. Video to upload yo yunde bike jema saa 5. Ee, ko uno gele joko yuko gube. Neke opio yune. Wewe rada yuka vingwe wewe ba. Ale ni dia tale chako. Wewe rada yuka vingwe wewe ba. Ah, na hiyo te fine, thank you sana. Wa bwana. Aya. Yule idie. Tuendeni mwanobi uweze kuleta ende eta mino bangi desendo nesa mwanobi yo. Ndiye zikila gende uni jawu mwanobi tobi. Kwaire. Bangi de kila gende. Kama ikaka kana ke sa kano. Ni mulio. Yo eh mulio. Mbona mulio? Mslewe sana. Sasa ni karibu sana mitambo yangu Mboka TV mundu ndani pimbo ka. Thank you very much. Eh omonda ini tena ingila kinde te bangi yo ndemwe ani. Te bini ani amundu ikata. Masoba ndaba mimi. Ndaba mimi ndwe ka tins wa gongi. Kwa mimi ndwe ka tins. Tikakata. Tikakata. Tikazunga majimo. Anyway, karibu sana mimi na mitambo ni tiada mama kendu jambe. Niki wina atu wadhi tukia wadhi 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 kina netu wadhi kila kitu trendi yetu wina kila kitu kukubiti umilile mutani nando mbadisi hapa sida alesoni muno muno yu miyakwa ya kwa inawezi kila mundo peo kila chwa mwede kwa nzani peo mundo wagi wa kibaluwa ne yazi ya jeni kita endoto kibaluwa sobe mundo tajali ya inachau kora tu kai iti ya kwa atembeza anetha inetachau lakini njia waka wadhi ni kibaluwa ne of course wadhi weta embeza lakini njena wakie wadhi ni kuelimisha so kila wadhi ula ni kuna awitha ana inspiration na njia mukaanga ina kiendoa ukite uchethi ando ya wow. Wadi wako la wewe ni wambe. Wewe wewe zikiye mwanobi yoni corona. Tukwe nengi? Corona za inuwa mpaka za inuwa mpaka nzisi ya Colombia. Za inakila pando vonde. Wewe uye tatamunda. Na wewe fiti sana. But actually on a before corona yu. Ya, ya, ya. 2019. Nyo zina yalekile corona 2020 ya ambia. 2019 na yalekile wadi wa spoken wadi. Weta wa siku moja watanipigia. Ya. Watanipigia simu wa nikope. Siku moja watanipigia. Watanipigia sabu wa ugope. Siku moja watanipigia. Ya. Watanipigia kura ni waongoze. Na siku moja watanipigia. Watanipigia makofi wa nishangilie. So naona Kingaka aniposti katika insa. Wa bingu wa Instagram ya Kingaka nombo nabu. Then after then inaona na corona la ya bikie. I think in the world ninye na iwambe kuina corona. Yuhu asu wangi ya Reivani makunie kava ya kwa nasani asu wangi onde. Actually naona wadhi walipuka immediately. Na the BBC London Churchill show 10 over 10. Na at least kuma kuna mananana the who and who kina Churchill kina awa. Na likake wanzani. So ninewe ya nieshimisha na ya mbiyoka some level. Ya na ya mbicho dili nene ilangu na amba kwa mundi. Ya na mananana nene tukuna njene mundu wa masweba de maingie kawadi. Na mananana atongo ya ingi. Alamba kwa mundi tukuna ama contract mambesa na sindu bingi. Sinde vya maisha ane mago. Okay. Weh, tuke vahinde tuma na kienu cha keelika na hinde mundu ita nipi mboka. Wewe ni wawu na umeta va? Yes, ituambe kienu chambe. Pampore vima situ ama kivandi ni. Kivandi cha kwa nita wa denio, mboka, mudoka. Ndani yeni? Mboka yendi ni? Uwe wa mboka waligwa? Mboka niki. Lakini, mboka ya kuitu imanisha hai. Mboka ya kuitu imanisha ashere. Oh, yeah. Fist. Ndai mugamba wagwenu ese mboka yamaanisha. Oh, mboka ni sherehe ni kwa kuti tie no engeya kuita we tangeta. Oh, mboka ya kwa yugeregeza ne zune da yeto swemba de no ti timono opera. Oh, ile yue zo mboka hapa. So mboka ya kwa ni ya sherehe nje kusia kwa sherehe mbinge mono. Yaani moni ya masiaka king fulani. Au kamutongo fulani. Okay. Yeah. Aya mukiende yu. Kwitu ni wa munyo. Wa munyo ba mwala. Una bigete kile mbanzi ya mbote. Yo, pala mando. Kili vito kila ana ya kile. Na bigete kile mbwa. Nende vanyo waro. No, hukuwe, actually, yu azuwe ndema weta wani mamu sibi. Oh, okay. Ndema mamu sibi. Kito ndema uwa amonyo bando weta wa kile mbwa.
society kwa zeta ando ma kile mama ya ziara yelo waku nimegwe ame proud nagu yini ne sebe atongo yo imelo ele a mutuko wa maithia by the way ne wa mosipyo mana to ni motongo yo aku ito mana beba ya ne motu yo aku ito ando be ai na no so be anyway, so ando ma aku ito ma mbelo ele na kina solo ka senya na langi andie ndoke ngana but nini se society ni kwitu no sawata mondo heshima siake mondo ile tenda ya mondo utakethia imilo ku mondo utakethia umie mondo na mundo tetha sya ndwani na mundo ma propose ya netuige mutongoi makambo kanya makambia nienda witi kibila cha MP cha MCA but yeah like ni magwete kilile mas ya no ya yeah, sana actually be brother kwa brother kwa wita sya kibila cha MCA but to oka akoko ila ya uyewa ila namba ya kwe magwea na namba ile but he's a gentleman ni jamaa musio sana first as mudoka so peka blood kuka siasa kwito side ya wathi support ila nene nguatite no nasia ni ya musi kwito kuma wa monyo umala natuamba tite ya support ila nene nguatite vyo ya ambie musio so no nasia ni mani support ite mono jisi siri ya kuya kuina wathi ni jaunundu ni wathi wagu naiwa wine te ukaleo trend baka unge wine renge engele Sometimes on a vinda Portland demolition. Yeah. Within ela Portland ya omboi wene na ini within Portland ya omboa the same day. Na ini within 1 hour. Na video na shoot the following day. Na wadi wa trendy. Wow. So kilando na si ambati siya kwa. No ni kale mwanande ina. But ila mguina ni ina kendo kina getumi. Okay. Actually ni kuwa tana amu no na shuguli ingi siya kikawaida lakini. Hey. Uwadhi wadhi ya noo ni push. So ila kuwetha na occasion isi unidi kuino haka na information ingwendo pass it through uwadhi. Yes. Either hii kendo sure bet. Nondo niyo kita kuina ni entertain. Kana ni mu entertain yo u. Pe entertainment, pe humor, no lazima pe the pen a lesson. Okay. A moral lesson. Okay, so find what you did down there, what didn't work, who my law and base, not GV, tell what didn't work. No, Nancy, what didn't kill a canon and achieve it any queen souls, and while I need that, didn't inspire like Ninita that you're doing it through what didn't work. I think I didn't know talk about it, but was it just social media for the last 3 days? Nina trendy te monona kana nina kuite bando. Nina ndiye mwalama. Na wasiye kebeti fulani kina asiye ya lelo. Ni mwaguga egangale ni aguga. Lege angale ni akwa chado kwa nyangale. Kina bethe na kuye kesi ate. Wow. Yeah, na chado kwa nyangale na kitwa hospitali kiita na wasi kuna strike, national strike. Yes. Na ndiye ndao kinena, but nina ndiye ma publish katika news. Na ni ngoya kwa ni dhana ya just achievement ya kwa nene yitha anone na atedia mondo kutese kia bandu yeah na give it to situation we did a lot sienu mingi tona weta yeah na sacrifice some good money na kitu wa shopping na kiwe akina ina anything ona nguwa ya kano na pambas or anything na kitu wa supermarket mass mart masa kuna kiwe everything na fuwe lingali na kitu wa kangundo road musi kuo so no nasi nini nambi isi foundation ya charity itawa Danipi Mbokali Foundation na Mbokali Mbokali Foundation na emu ya kwa nene ni kutethi ando na mostly nye silent tether siya ando numi ya besa siya kwa mwene ya na ndikita kuhiki ya ngaini wa uwetae ya tusioke wadhini nenda ututathiati wadhini wambi ya kuinati sawa ni watu ya wadhi ni wachivite mondo maingi. Aya, yu utakuta mondo. Notuwana nindi kaimbia. Kala wale chuo yu ni kaimbia. So, vya tungi tukite. Yeah, actually, ona yu mbango la nina uo. Ninine kala mwonde ina. Lakini mbati nina siyo mpingi sana. Yuna Surprisingly. Haki ya ngai. Jogi zongo. So, ni aitiata.
Fortunately, Guardiola indicated it. By the way, now where they are in and now pass the message. So like you know that ni number the pinging near the anti and then pass the message flan. But Guardiola saying you, you know, come on any controversy. Na you say but they don't know busy you. Yeah, ni mano when they that get a controversies. Na pay mu ni na ano na kema ishama kwa pay. Nye na adhoko maa mielo ndita kaseti kwa ke kumatene ni university. Na minota kaseti ya ni promote na adweka PA wake. Na adweka manager wake. Siendo mpinge siya mielo na YouTube. Ya. Nini play ite part nene mono. Siendo siya mielo ilo kunite. Okay. Na katika zaniyana adhoko maana monte paimo zani ito ae manwa. Kana umwe. Yule na ina kasilele union na ina nikolo kolo. Hei, kasilele ka ako ikwale. Who is kasilele? Union kasilele na andekiyo tenange. Lakini nene na kia kubina nondui. But ya big up time na get current jino na iya. After all, kiki nukio utedi ando. Kapati kito yodo kithi. After all, you kwa weta mundo mwa suggesti. Uwa nata ukwe uto. Dege. Dege. Kazolo. Onoka bingwa chati zia kwa wethi ya yuku makari. Ozina ilo kuni ya rao kwa ya hini. By the way, to be honest, onoka bingwa chati zia kwa. Lekende unu. Kuma na release wadhi. Ndothu kese, kuma na release wadhi. No wethi ya ni chati ya Kazolo. Yes. Yetu tunaye na business and kuketha nya. Yes. So, Kazolo pa ike tutaye mewa. Na dina pa, dina reason ya. Dina reason ya ina mukime. Aya, ndeke. Wibari ya lozi. Ndeke. Ndeke ya mudha. Ndeke down the way, nizawa. I think ninyo na iwambe. Kulingi ndeke na governor. Ibi ndakwa ina show masinga. Na mkune asimo. Na mwete actually na 916. Mbaka MC tamonenga mwana. I exploitika na nene mwone oka indokalo inako. Na neka kiu apart from that. Ona ibi nda ya event ya ndeke. Nituna roye support. Bedo inye na ibo. Na ye event. Yesuna na endie kimboka. Bedo inye ni anda kimboka. Wena weweka. Kwa unu kumwa. Na endie nina waziri witoa finance ina nadhi. Na toa toa support ya governor na nye na kuwa mbe sosia kwa namu supporti. So hondo aziengu kima ndeke. Kwa uyu kimeto. Lakini, aye, nye ngimete character, ngimete, ngimete, how do we call it? Ngimete tabia, ngimete. Oh, itabiyo, wewe. Wele za hama alimu ya kwa nye kune, the problem, ya. Yunye ni kune, nye kune, oh. So, indaka zolo, kano mazegete, kano ndeke, Pake da be omowo kana mielo kana Wilberforce kana Joe kana Mbaka kana Mesha Gimwengei pake da be musani okwigwa si ndo ilani tajete peke mota toite nesa ndo iba bandu ngwasi ai to si si tutunge ngozi byo bala ya tuite ebinda yu yakasanga pisi muluna kidele jemaima wa diongo Timbalonza na Kangame Elena Keni na asu wange ngamataja. So yukilango maanisha yukilango maanisha ni maletwa pyu paikuifanya. Okay. Lakini lakini ndemu unokimeta we. Hakuna completely. Olokwenda ikimano we kime yoze nyendie dhali. Wewe umanyamo ndao umanyole ndao umanyole. But they may mondo ngimeta wadhine to be honest. Lakini olokwenda ikime kime but you mondo iye kala we ka unokwasia hi. Kameni kambona nyete iko sana so ka inuma. Although my fans bune make yoko mount makaandika Kazolo moni yange makaandika ndeke. But when ni we say not. Mwanote yako sana anda ngimando na reason yongima. Kuuni tawe na kindu uku kiotedia mondo. Either kiondedia kana kiotedia another artist. Sandi. Okay. Uno wazidi ndo zame o you ende ndo mazame madimo no byenda kwabuke maskwe mwalimu onake oga agimogendo. Agige kai and we love you. Sawa, kana mbozo malama ya pamasi ya ilili. Kapitan, make sure hindi, we na loza, we na ndake, na kina Kazolo, no bongo, ba iba andupea wazi, wazi. Ya, nini za anito, yeji, wala wazi. Nini za anito, yeji, wala wazi. Mazami, mwenye kangu tapike, tokema wakibu ni loza. Kuna mungu kukobi. Masekete kali. Masekete kali. Ya kwenye waba. Salasya. Ya kwenye waba, salasya. Shia. Kuti lotele. Kuti lotele. Ni Vincent mwambe kumanga loko sia malele kasilele ka umetangala ekono kongona munukita indi mtuko maide mana afedha kana mtuko maide mana afedha ka ndendi jete kapita dani wa muje bajito ono ndo ngomba kumetangala lwange ngie sandi
Esangenaka amboka wende na samana ya side sana. Eh Jane pata kambi angalikosea longata kwa ima ndume fit. Janet Lua kambi ndi uja mako fit. Mhm. Ngezena ni bimbo kambi munobyo na ndi muya ndi akadi tune ena direct ticket na ndi akina kambo gwe. Na ndi akolika tune nondo wa kutethesia ula mama ba ama sakuma eh. Ando bayita munobyo to Geoffrey Molo la Santi. Mhm. Mwanse sawa byeto ndi esa muende Santi sana. Mhm. Mwano si fit sana. Kapita dan ne mutoi na FT munobyo ne nene se toka umela mwiyato we ngali ingi nundu mwona ngali lakwa mwona nowe oh mwona ngali lakwa mwona atayoyo eto wa mtu kumahija mwana feather santi oh yeah ala agis sheba kende mwona mefiti sana santi fiti sedu wabuwe nakuwa na indi na meri mari kana meri wandanu thank you aya yuga na kaito mbraito chalo na mwona na indi yobra yobi inakuwa na indi sama same bit kusi mwye we mwosa umwosa ee mwa mwosa umwosa ba anyway eto wa zengeno zinu wambia okay. You need to be Mboka. Social media is it that? Social media is it that? You need to be Mboka. D-A-N-N-Y-P Mboka. Wali kaka tika TikTok. No, you see when you follow. D-A-N-N-Y-P Mboka. Kwa TikTok, we honorable Wetina. Honorable Dani P Mboka. Kuku inge kwa on the YouTube. Dani P Mboka. Kana andike kasilili by Dani P. Noi subscribe. Noi comment, noi share. Tuka toke manozi. Ona Facebook, una kila bando. Dani P Mboka. Okay. Yeah. Sandi, yuki lakini kitu tukana tuma naende mwendo ndani pika ndani tukwa boge wenga na wezi wa minoli kalika angatoa se mwana sani yonge sani wa nenge mwono vyo yonge mewa zene no wongo. Tuka nandia ati. Ndi gwa ndi no. Kila tuwe kai. Seto nengele li namba ya zimu nunda at least vendo la mekwa zimenda namba ya zimu. Kende wa toneka. Kwa kende wa mbi neka ali. Na kenda ni YouTube mwezo kele lengi. Dhe lua wadizu ya kumisi. Endo mato yewita wata. Na hindi tuwekwa chapa. Namba ya kwa ya simu. The same number no yo kwa atasikiza wadhi uwa kasilili. Waka tete. Kena asikiza yemo yomo no. So wakuna nambesi witina 1-1. Wona ya likawa si mwone kwa kumana. Mana ya sundi isa haki endo. So 07-08-30-28-07. So kala laingi. Nama ikalibu mwene nebu. Kwa kikamba baiki endo mwanza baiki endo nana. 07-08-30-28-07. Na YouTube enda wandike Dani P Mboka. Kana wandike kasilele video by Dani P Mboka. Nukuwa na video. Pe audio ele na aleke etie. So, bethe ya audio ena endie na esabiu. Ndo ina ikasilele yu. Na video yu inaona tuwale cha o yu mundi na nisembete. Ni sembete mwono so enda huo subscribe na make sure no wa share wadhi yono huyo na lesson tiko liwe na wenda santi ya huyo ya sembe day lengi wala kena mwono kime rende rano saa ayo yaba imo wale ya mwonde wale ya mwonde santi sana jambi kiende usi yoto wa mwonde ni pimpo kamwe nete kwa tize mindesi yoba hizi mwini wakane sabu kame samboni wana kata mindazi ya kuvela kine ngiru sa yoto na mindazi ya samu no vyo mwono wada nyaka solo kana mwono mwono mani ya ba amu endoko na mwono nane na nindo wewa na mwono mefiti anyway musani next kana mwini next ambo kwa takasileleka u for the second time you kana ndeto kwa Maxwell mwalimu ndimi ni anamundu mukoone mwene etelewe mmm okay ndio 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 ndio